Jana ile kitu ulifanya, you did a good job. You did a good job. Lakini sasa areas you need to improve on. Hapa unajua ni side tofauti ile nyingine. Ile nyingine ulikuwa unazumbaisha una nini? Unakaa vibaya. Sema unimbeti hapo mbaya. Kwani ulikuta pesa ngapi ngozo? Tena kwa wapi tena kuna matope huko. Za kitu chake hapa. Kikiti hapa ngozo atakusumbua. Sasa shika simu yako weka hapa ndio. Sasa kuna Elia ulifanya kazi nzuri jana lakini your performance needs to improve. Ni ulifanya nini mbaya kwani? Kitu ya kwanza wakati unaomba weka sauti ya mtu mwenye ni mnyonge. Mtu anateseka mtu akona shida kabisa. Mm-hmm. Sawa sawa. Okay. Kitu ya pili usisahau kuambia mtu utambalikiwa. Sawa. Sawa watu wanapenda kuambiwa hivyo. Wewe mwambie utambalikiwa. Okay. Kitu ya tatu ya tatu wewe ulikuwa na gari kama unaangalia pesa ikiweko kwa kigombe unafuatisha hivi macho hizi natajua usiangalie unajifanya uone wewe focus pale jifanye tu umeangalia wale usingeuke hivi hata sauti kitoka huku una focus tu pale unaangalia tu juu kabisa angalia unaelewa simba pale yu watu kama umeangalia hapo sawa sasa hujabeba ile mkebe umevua miwani niko nazo ndio hizi hizi ni zile za mama three eyes jua seko wapi hizi jua hizi vitu wewe acha haya funga macho sawa basi. Sasa alafu mkebe huko baba tutaweka tu kwa hii koti. Weka pesa hapa. Na vile mimi nimeibia pesa Kilonzo tafadhali. Na uimbe. Unajua huko unaimba? Sasa ni mengi mgani leo sasa wewe? Gani sasa? Uimbe. Weka hapa. Sasa unafanya hivi. Hata basi nimeleta kidogo hapa. Ionekane iko na pesa. Mimi sina kakitu. Tuangalie uko na pesa. Sasa unaona hii ndio shinda yako, vai kuangalia. Vai kuangalia. Sawa. Utaika hivi. Sawa. Leo nimba ngoma gani leo? Okay hapa. Jaribu kuimba. Mimi sivai kuketi na wewe, nafani simame. Sasa nimba ngoma gani leo? Nimba ngoma naimba. Nimba gani? Mimi nikumbushe. Milango itafunguliwa. Sana. Sasa nimba milango itafunguliwa. Nimba aje sasa hiyo. Paulo na Sila. Oh. Paulo na Sila waliomba. Paulo na Sila waliomba milango ya focus mahali pamoja pale. Focus pale mahali pamoja. Sasa unaangalia hapo basi. Siangalizi ndio kufanya hivi nadhani. Sawa. Tuangalie hapo juu hivyo. Hivyo. Sawa. Paulo na Sila tumepata kitu. Hata kama huko hapo tutapata kitu. Hapo watu ni wengi. Sawa. Paulo na Sila waliomba. Paulo na Sila niomba milango ya gereza ikafunguka milango ya gereza ikafunguka Paulo na Sila waliomba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka milango ya gereza ikafunguka. Habari kijana? Nzuri sana. Oi, nini baya? Niko na shida mingi sana. Aya, shida ilitokea lini? Okay, nitakwambia aje nilikuwa nikizaliwa nilikuwa naona. But kwenye lisonga hivyo manze macho kapotea kabisa. Kai sasa usikizi hauoni kabisa. Hata sioni but nina imani siku moja nitaona. Ndio maana ninakaa hapa. At least hata mnichangishie ndio nipate hata za kwenda operation. Nimeenda India, nimeenda Pakistan, nimeenda USA, nimeenda kila mahali lakini sipati usaidizi. Lakini nina imani pesa yangu ikijaa nitasaidika. Jua hata sasa mama yangu. Mama yangu hata karibu anitupe. Mama yako? Karibu anitupe kwa sababu ati jusioni. Anasema ati mimi sijui kama nimelaaniwa tisioni. Niko kila mahali sasa hii nakaa tu kwa street hivyo. Baba yangu alikosana na mama yangu kila kitu. But sasa nina imani siku moja nitakuja kuona. Si hata mama yangu hata sitaki kuongea hiyo story tena. Haya. Pole sana. Asante. Sasa ukishanga nani anakupeleka nyumbani? Eh? Nani anakupeleka nyumbani? Oh, kuna rafiki yangu anaitwa Kills. Mko na yeye hapa? Anakutunakuanga na yeye hapa, ananiletanga asubuhi, ananikujia jioni. Alafu ananipigia sababu ile pesa tumechanga. Ndio tuele na matibabu. So far umepata gapi? Sasa sijui maybe yeye ni muulize Kills. So
mama yako alikuwa anataka kukutupa? Mama yangu alikuwa anataka kunitupa. Ati juaizi kana mtoto aoni. Umenyadrikuwa kaweka akoto. Deta hao, umenyadrikuwa kaweka. Nui niyo muthi makuhule kura. Tantamanya mumaya. Bani matoto kita para hano kajia kusagitia. I'm going to go to the house. Abata, mamba ndauga wabate na Kilonzo umuthi ni mukurira umuthi mukurira inywe ri giki ni kigoti giake giki ni kio warite haho he agwo bia mwajiri gucanga bia icio ri Kilonzo last week Kilonzo Kira oka ni ndirakuona panda hapa haraka wanyona wora kuja hapa we dio script writer na ndukigwa thoni umwirite auge maundu mau mothe atikinya to itanire na ithe eh kai bo athari Nikolita de Ngotho ndurire Ngotho atinyire nda gugute. Kwani amefanya nini? Nyanya efanya nini? Kwani umeniona hapo ukapotea? Na siku notice ni wewe. Si hivyo mama vile. Si hivyo ni nini? Huyu anasema hapa ati nilikuwa nataka kumtupa jua alipotea maji. Wewe kwani umebadilisha story wewe? Ati baka baba yake tukikosana na baba yake. Ngithe dawa kwetu tunaye nake ngithe tumuone mwana sokire. Wewe unabadilisha story wewe. Si umwambie ukweli. Anabadilisha story si ni wewe unamwambia aseme hizo vitu zako zote. Ilikuwa hivi mama. Tulikuwa kuna ka sinema tulikuwa nataka kufanya. Sasa nilikuwa namwambia afanye nini liasol. Eh, ati thenema. Nini joy thenema gimeona. Thenema sikago ni auria, ni talents. Hao na wajua, umesikia? Ngotho si ilikuwa sinema. Kama ilikuwa. Sasa nilikuwa ni mama Mary ni moderator kumugura na mobosi si hao waini. Ai mama na kula mbosho tena. Kwanza unadikumugura, isi nini ngothi kugura na sio kila. Tainuka ina ihenya na nao mukurira umuthi. Na ihenya mono mucie. Ati hata mama yangu ngamukora haa kina karwibo wahe yako ni za faiko ni uko jirani kiureka tapata na henya umira kwani wewe uko una na henya na henya na mutike gwa thoni hunda